sana. Mbio zilikuwa vipi? Kwanza shukrani kwa Mungu. Hiyo kosi haikuwa very rahisi basi. Lakini tumejikakamua kabisa. Besides having challenges here and there, tumejaribu. Umeona kwanza tumekuwa wawili na tulikuwa tukibia watatu, lakini due to some misspelling of name of one of our athletes, he didn't start. Kwa akilini mwangu nilikuwa kwanza nitawafikia, basi ni kama na challenge kidogo kwa mguu, nikasikia muscle inashika, nikasema kwanza nitulie alafu nitajaribu kufunga, but unfortunately walikuwa wamefungua ngap kabisa, sikuweza kufunga, lakini nimejaribu vile vile. Wakati ulishuka Birmingham, ndoto yako ilikuwa ni gani? Ndoto yangu ilikuwa kwamba niwe katika ile medal position, na nashukuru Mungu. Besides kuwa niliwekwa katika dakika za mwisho tu nimejaribu, although nilikuwa nimetayarisha vilivyo. Besides kuwa nilikuwa nimewekwa katika reserve, sikulala, bado niliendelea na mazoezi kama yalivyo, na ikawa kwanza nimewekwa katika team. Ilikuwa jambo la kufurahia sana. Najua bado niko na achievement ziko mbele. Kwanza kuteremsha bora wa time yangu, hasa kabla nimalize career yangu, na target